kazi wenu. Kwa hivyo nimepita kuwashukuru, kuwapongeza watu wa Kamkunji kwa kunichagua. Asanteni sana, na nimekuja na wageni wengine hapa. Tumewalima Ikolomani, tukawalima Kamkunji. Sawa sawa. Tunaambia ODM mjitayarisha, mimi nikiwa vice chairman. Uhuru kumeweka nchi huru kutoka kwa minyororo ya kikabila. Umechagua mbunge bila kujali kabila lake. Umechagua mbunge bila kujali dini yake. And that is the Kenya we want. Nasema hongera na asanteni watu wa Uhuru. Sasa ningependa nimkaribishe Deputy Prime Minister Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yetu siku ya leo aya asante. Asante. Aya asante. Lakini yetu siku ya leo ile muhimu ni kuwarudishieni mkiwa wakaaji wa Kamukunji asante sana. Kwa sababu ya kumchagua Yusuf. Wakati tulikuwa tunaomba kura, tulisema ya kwamba Mwenyezi Mungu na wakaaji wa Kamukunji wakiamua ni Yusuf, sisi hatuwezi kusahau, lazima turudi na tuwarudishieni asante. Asante sana kwa nyinyi nyote. Na ahadi yetu ni kwamba tutaungana pamoja na Yusuf, tutafanya kazi pamoja, tuhakikishe tumeinua Kamukunji na wananchi wa Kamukunji. Sini hivyo, Yusuf tulisema ni mtu ya kazi, tunataka kuanza kuona mipangilio yake ya kazi. Haswa kwa vijana wetu, tuhakikishe ya kwamba vijana wetu ndio unaangalia baraka. Laini ya mstari ya kwanza. Mstari ya kwanza. Haya. Asante. Haya, asante.